paper needs some budget money. Paper needs vacation money. I need a new car money. Paper needs some Gucci money. Paper needs vacation money. I need a new car money. Money. Paper needs some Gucci money. Paper needs vacation money. I need a new car money. Money. I think you like to go to the house. I like to go to the house. I like to go to the house. I like to Next time ukitaka kitu yote unakuja unaingia tu unatoa usiogope. Ujirani wema ni mzuri. Sawa, asante. Utapata umeangukiwa. Utaangukiwa kupenda makasi na jaini kanairo. Wacha ni kuambia tu mtu wewe unaomba unaitakia mabaya. Sasa kwanza niendelee kuwatch. Sawa. Kuna wivu na mimi. Wivu na mimi. Kuna mwanzima kupenda makasi. Karibu, karibu.